Watu wa jamii ya Ogiek wanalalamikia masaibu yao ya kufurushwa kutoka msitu wa Mau, wakilaumu serikali kwa kile inasema ni kudhulumiwa na serikali. Aidha, malalamishi ya watu wa jamii hii yameendelea siku moja baada ya tume ya kitaifa ya kutetea haki za kibinaadam ya KNCHR kuongoza maadhimisho ya siku ya haki za kibinaadam kuadhimishwa hapo jana. Ivan Sasiba anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Nakuru. Na mrashid uliosema ni hakika kwamba tulipo ni katika kaunti ya Nakuru, kaunti ndogo ya Molo, katika eneo hili la Mareshoni, ambapo tume hiyo ya masala ya kushughulikia tuseme tu kwamba haki za kibinadamu nchini wako katika kaunti ya Nakuru hile wakikongamana na jamii hii ya Ogiek. Na kinachoendelea ni kwamba tu ni maandalizi ya kuhakikisha kwamba pengine wote watakuwa wenye kuzungumza na pengine kujua ni lipi baada ya kikao hiki. Na moja kwa moja nitakuwa nikimhusisha yule ambaye ni naibu mwenyekiti katika tume hii ya kushughulikia masala ya haki za kibinadamu, daktari Raymond Nyeris, azungumze nasi atuambie, na vile vile pia tutakwenda kuzungumza na jamii pia, pengine tuambie ukiwa tu hapo ulipo, pengine tuambie, tunajua kwamba hii leo mko Nakuru, tuambie sababu kuu yenu Nakuru, haswa eneo hili la Malalamishi ipi? Asante sana. Jina langu ni Dr. Raymond Nyeris, naibu mwenyekiti tume ya haki za kibinadamu. Leo ni siku muhimu sana, siku ya kukumbuka wakati Universal Declaration of Human Rights ilikuwa adopted na assembly ya UN. Na siku ya leo tumekongamana mahali hapa kukumbuka hiyo siku, kwa sababu ni siku ya dunia, kila mahali inakumbukwa. Kwa siku ya leo tumekutana hapa na watu wa Ogiek ili tuweze kukumbuka mwendo ule tumeweza kuenda tangu mwanzo wa miaka 75. Kwa hivyo tunakumbuka miaka 75 tangu Universal Declaration of Human Rights iwe adopted, na ina umuhimu sana kwetu na jamii kwa ujumla, kwa sababu tunaangalia safari ile tumeweza kuenda na yale changamoto ambazo zimeweza kupata tukiendeleza hii agenda ya kuimarisha haki za kibinadamu katika nchi yetu. Hebu pengine tuambie, hapo jana ilikuwa mandhari, ilikuwa tuseme kwamba maadhimisho yale yaliyofanyika hapo jana, lakini hii leo tuko katika kaunti ya Nakuru haswa tukizungumzia matatizo ya jamii ya Ogiek. Leo mkutano huu tutarajie nini, na vile vile pia pengine changamoto za safari ya jamii hii ni ipi? Leo kwa sababu tuko hapa Marishoni tukiungana na jamii ya Ogiek, na zote tuwajua kwamba watu wa Ogiek wamedhulumiwa kwa muda kwa mahali wamekuwa kiishi, lakini sisi kama tume tumechukua hatua kuhakikisha kwamba tunatetea haki zao, kuhakikisha kwamba yale yaliyoamuliwa na kotini inatekelezwa. Kwa hivyo tumekuja kuungana na wao na kuweza kuitisha wito kwa serikali kwamba yaweze kutekeleza yale kotini iliamua, na waweze kuhakikisha kwamba watu wa Ogiek wanapata haki yao. Nakumbuka kwamba theme ya mwaka huu ni usawa na kutafuta haki. Kwa hivyo tumekuja ili tuweze kusimama na hii jamii ya Ogiek, na tunaita wito kwa serikali kwamba waweze kufanya yale wanafaa kufanya, na yale wanafaa kufanya ni yale kotini iliamua, the African Court. Yes. Ebu pengine tuambie, tunajua kwamba kuna zile hofu ya utetezi kwamba jamii hii, kwa wale ambao wanaishi katika msitu, maeneo ambayo yanaaminika kuwa msitu wa Mau, wengi wameanza kutolewa, wataanza kutolewa. Nyinyi pengine mpata lalamishi hayo, na vipi hali? Ni ukweli kwamba wameweza kutolewa kwa nguvu, lakini sisi kama tume tulienda kotini na tukapata orders. Hiyo tulienda kotini hapa Nakuru, na orders tulipata ile inaitwa conservatory orders, na sasa tunaongoja ili uamuzi uweze kufanywa. Lakini kwa yote sisi tutasimama na wao ili wapate haki yao, kwa sababu sisi nchi yetu ni nchi ambayo inaongozwa na sheria, na sheria kule African Court iliweza kuamua na ikasema hivyo kwamba watu wa Ogiek
wapate haki yao. Na ndiposa tuko hapa siku ya leo kusimama pamoja na wao. Yes. Haya, pengine tu Rashid ukiniruhusu nizungumze na mwakilishi mmoja kutoka katika jamii, pengine tu ukiwa hapa ulipo. Hebu tuambie wewe kama mwanajamii, wewe kama kiongozi wa jamii, hali vipi kufikia sasa kwa haki zenu tukizingatia kwamba hapo jana kulikuwa na ile hali ya niseme tu maadhimisho ya haki za kibinaadamu pote duniani. Basi kwa majina yangu ni Mzee Martin Lele, naibu mwenyekiti wa jamii okay, Council of Elders. Na kufuatia neno hili la haki ya jamii yetu, ni haki ambayo tumepigania kwa muda mrefu sana, na kiwango ya kwamba tumeenda koti zote zetu za Kenya, na pia ruling imetoka na haikutekelezwa, maana ni kana kwamba serikali yetu ya Kenya inadhulumu haki zetu. Na si hatukufa moyo kiwango ya kwenda hata koti za nje paka huko Arusha Tanzania, na hiyo haki yetu iliweza kutolewa kwa koti kwamba hii hapa ambao tunao itamao sisi kwetu ni nyumbani kwetu kama jamii ya Ogiek. Na hiyo ndio tunasema ya kwamba tumepigania kiwango ya kwamba ruling wakati ilipotoka imebaki tu serikali ya Kenya ifanye ile kitu tunaita implementation ama kutekeleza. Lakini wakati tangia siku hiyo walipopewa, wamejifuta kana kwamba kuna kitu iliweza kutendeka, nasi hatukufa moyo na tukaenda paka kwa Kenya National Kenya Human Commission on Human Rights kuambia kuna jambo hili, lakini serikali imetusumbua. Pia tukaenda ofisi nyingine ya Abutsman, pia tukawaelezea, na wao wakaweza kuita hizo shirika zote za serikali na wakalete pamoja na sisi Council of Elders, na tukasungumusia vile tutaweza implement maneno hii. Lakini paka saa hii bado dhuluma ya jamii Ogiek kwa nadhulumiwa. Hivi majuzi watu wetu walitolewa pale Sosumuani, pale laini yoyote ya Mao, kabla utekelezaji wa hii ruling yetu ya Arusha. Pia saa hii wamekuja upande hii wetu wa Istimau, sehemu ya Kiptunga. Lakini hatukufa moyo, tukaenda na tukalia na tukapigana na wao kuuliza. Lakini bado unaona hawana jibu, wanatujibu ila tu wanatekeleza mambo yao kama wamesiba vinywa. Haya basi, mliomsikia wawili hao wakiwa wenye kuzungumza kwa mapana kuhusiana swala nzima la haki za kibinadamu haswa jamii hii ya Ogiek, watu wakizungumza ikiwemo tume hiyo ya kutetea haki za kibinadamu kutoka kaunti ya Nakuru, eneo hili la Marashoni, eneo bunge la Molo. Nitakuwa nikikimrejeshea mwenzangu Nimrod akiwa studio aendeleze shughuli hii ya leo. Mimi Evan Sasiba Nimrod, kwako.